Tanzania ya sasa mama, ay mama, ya Magufuli mama, ay mama, inawakawaka mama, ay mama, inapendeza sana, ay mama. Tanzania ya sasa mama, ay mama, ya CCM mama, ay mama, inawakawaka mama, ay mama, inapendeza sana. Kweli mheshimiwa wetu rais wetu mtukufu kwa kweli kazi aliyoifanya katika kusimamia na kuboresha makali yetu kwanza na kwa amu yake ameweza kujenga mastari mengi sana yani kila wilaya na kipindi ninaongea kweli zimeshaanza kazi za hospitali. Mtu mzee nani? Na mimi naitwa Julius. Julius, eh? Ya Julius Leoni. Ah, bwana. Kwa kweli namtakia maisha mazuri, mema na katika kampeni Mwenyezi Mungu ambariki. Ingawa kuna wengine wanambeza. Kwamba hajafanya kitu, lakini kazi aliyofanya ni kubwa na haina mfano kwa kweli. Siku zote maendeleo hayana chama. Tanzania, popote ulipo, tusimame kwa pamoja bila kujali itikadi zetu. Tumheshimishe rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Tunapaswa kumwombea na kumlinda. Angalia, hii ni moja kati ya usimamizi wake katika ujenzi wa hospitali nchi nzima. Angalia hospitali ya Mgezira, ina kila kitu, inatibu afya zetu. Hakika madawa yanapatikana, vifaa tiba vinapatikana. Tanzania, siku zote rais wetu amekuwa akihubiri kuwa maendeleo hayana chama. Hapa ukija unatibiwa CCM, hapa ukija unatibiwa Chadema, hapa ukija unatibiwa CUF, hapa ukija unatibiwa ukiwa una chama cha siasa, hapa ukija utatibiwa hata kama ni ACT. Ndugu wa Tanzania, tuwabeze na kuwapuuza wanaombeza na kumshambulia rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. 2020 kila Mtanzania anayo haki ya kumheshimisha rais wetu Dr. John Pombe. Kwa hiyo unasema ambayo yanafanyika katika hospitali ya Moi na katika hospitali yetu hii pia inafanyika, na hii ni theater maalum kwa ajili ya mifupa, upasuaji wa mifupa. Kwa hiyo katika theater 12 mojawapo ni kwa ajili ya watoto, haichanganyikani, sio kwamba wakubwa sana, si ndio? Huku ni watoto tu. Watoto kumaanisha kuanzia miaka mingapi? Kuanzia miaka 12 chini ya miaka 12 kushuka chini, wana wodi yao special ambayo ni hii. Kwa hiyo Tanzania tunapomaanisha Magufuli ni tano, kama unavyojionea hii ni hospitali ya serikali, hospitali ya Mgezira, vifaa vipo na wauguzi wapo. Kwa hiyo na huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaposema tumchague tena Dr. John Pombe Magufuli mitano mingine, basi tunakuwa tunamaanisha vitu kama hivi katika upande wa afya. Na hii sio hapa tu, kienda mvidi ya kule Upanga kama unavyojionea, na hapa tuko kwenye eneo la pharmacy, hapa ndipo madawa yanapopatikana. Kwa hiyo wanaosema hizo hospitali ni tupu, hazina madawa, hazina vifaa,
Nadhani nimeona na wao ndio wataalamu bwana wa pharmacy bwana. Bwana vipi kazi bwana? Watu wanapata madawa kama kawaida. Bwana kama unavyojionea tunaposema Magufuli miaka mitano mingine basi tunakuwa tunamaanisha vitu kama hivi. Kwa hiyo Watanzania mnajionea wenyewe na njia za waongo ni fupi, wanasema majengo ni tupu. Kwa hiyo mnajionea wenyewe na watu wako kazini wanahudumia ndugu zetu, wanatuhudumia afya zetu. Na sisi tunaombeeni sana Mungu awape afya njema bwana. Hapa tuko katika chumba cha ICU, tuko na mtaalamu hapa dokta. Nesi nani? Nesi Rehema ambaye ndio mhusika wa hapa. Mashine kwa ajili ya kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo. Kwa hiyo ziko mashine 12 katika hospitali yetu ambazo inaweza kuhudumia wagonjwa 12 kwa wakati mmoja. Lakini pia inaweza kuhudumia wagonjwa 32, 36 kwa siku. Kwa tunaposema tunaomba Watanzania mchague Magufuli kwa awamu nyingine tena, basi tunamaanisha utekelezaji kama huu ambao unaonekana kwa macho na vitendo. Kwa wale wanaosema hospitali zetu ni majengo, hazina vifaa tiba, hazina wauguzi, hazina madawa, sisi hataki kuwajibu kwa kufayuka, bali tunataka kuwajibu kwa vitendo. Kwa tunaposema Magufuli mitano mingine, basi tunamaanisha mambo kama haya. Asanteni sana wataalamu. Sasa kwa hiyo leo nilifunga safari kuja hapa kwa kujionea mwenyewe yanayoendelea katika hospitali ya Mlodhanzila. Hakika ni sehemu ya kujivunia, ni sehemu ambayo kila Mtanzania anajivunia kuona hapa, akiona matibabu hapa, vifaa tiba vya kutosha kabisa. Magufuli mitano mingine tena. Asanteni.